kwa sababu mimi na mali kushinda kanwale. Hiyo ni ukweli. Hello na mshindo bwana. Hii kiti ya gava naye anataka mtu na mfuko. Sio hivyo. Mtu akulima hii mama pesa mpaka mama aseme ni huku ni huku ni huku ni huku. Lakini wewe unakuja hapa unatoa shilingi 10,000 kwa school fees. School fees gani shilingi? Wewe watoto hao wamekuja hapa simama hapa kila mtoto anatapatia na 15,000. Waende shule. Na transport ya wale footballers mje hapa nitawapatia 15,000 pia. Sio hivyo? Kanisa pale nitawapatia 5,000. Sio? Hiyo ndio uongozi, sio? Uongozi kaa na kula na wa? Mimi nimeambia hawa vijana wetu wenye wako mbele yetu kisiasa. Kanwala amekuwa mjumbe mara mbili, amekuwa senator mara ngapi? Mimi nimekuwa mjumbe mara mbili, nimekuwa deputy governor na mara moja. Kanwala yuko 67 years, mimi niko 44. Nani anaelekeza jamii ya Waluhya mbele? Hii maneno lazima muangalie siasa mkipima. Ya mimi nimeambia mheshimiwa Kanwala, mheshimiwa Oparanya, mheshimiwa Wetangula na mheshimiwa Musalia Mudavadi, mjipange 2032 mmoja wenyu asimame awe rais wa jamhuri ya Kenya. Sio hivyo? Na mimi ndio nimeingia Kakamega tayari, na niambie kwa hiyo kiti saa 12 asubuhi, na niambie kwa hiyo kiti na wakizunguka 2042 mheshimiwa Kanwala, mheshimiwa Mudavadi, mheshimiwa Wetangula, mheshimiwa Oparanya, mtoe jam mbele sabuni atakuwa rais wa jamhuri ya Kenya. Maneno hii maneno mimi namaliza asubuhi mapema. Simu naona Ruto njirani yangu, lakini namwambianga ukweli.